After hit. Don't change the station. Hey, what's happening, people? It's Jason Hula. Yo, what's up, Tanzania's yellow boy, yellow floor. What up, y'all? This is Omarion. It's your boy, Kevin Hart here. Hey, it's Trey Songz. It's your boy. Bana uko inakuaje mzee? Ni bwana mambo poa kabisa, yani mambo kuda kuda. Ni bwana uko live sasa bwana, tunazungumzia kupitia on air sasa hivi. Kikubwa zaidi kusupport mziki wa nyumbani. Watu wangetamani kujua tunapiga nani story, unatokea pande zipi mzee na nini ambacho unakifanya? Ya, naitwa SP Boy tokea pande sana, niko Dar es Salaam hapa sasa, niko Kigamboni. Okay, Kigamboni. Ndiyo. So this time bana tumepokeaga ngoma zako mbili na zinafanya vizuri, lakini this time tumeona kuna joint kali sana bana. Ile hey, just kwezi. Tumeshai bless watu wameisikiliza, lakini pia tunatamani na wewe uizungumzie kwa namna moja ama nyingine. Uliamua nini? Na hii ni joint yako ngapi? Hayo kazi yangu ya nimefanya studio moja Igofex Record na tapikana Mbagala rangi 3. Producer Pizzo Daddy. Yeah. Yeah. Na bana, mziki umeanza lini rasmi? Laini joint yako ngapi? Yaani mziki nimeanza 2017. Ila mziki nimeanza kufuatia tokea bado niko mdogo sana. Pia nilikuwa napenda kuimba sana tokea bado niko mdogo sana. Okay. Yeah. Na sikwazi ni joint yako ngapi? Kwa sababu sisi huko tumepokea ngoma mbili tu. Yeah, hii hapa ya 3. Okay. Ila kuna kazi zingine bado zipo. Lakini ni msanii ambaye hujaitwa video hata moja. Tuizungumzie pia na hiyo. Shida ni nini? Shida ni kutokana kama hivi management bado unajua naogopa kufanya kitu kidogo. Kwa raia binadamu atashindwa kunielewa. Yaani nyimbo audio inakuwa kali, hapo video nije kuzingua. Yaani nakuwa na kitu kisho. Macho nakosea kuonekana kwa watu. Sasa siwezi pia pipi, tunapata video yake ama hatupati? Sikuwezi video yake inakuja muda si mrefu. Nimeshafanya video ila bado kuna mambo fulani director mwenyewe anajua mwenyewe baada na malizia. Okay, labda turudi kwenye idea ya sikuwezi. Unajua mara nyingi mtu anaimba kitu ambacho kimemtokea, kwamba tayari ushayampata mtu alafu ndio wewe ukaona kabisa umwezi ukaamua muhendo kupitia nyimbo. Yeah, idea kweli sikuwezi ilitokea mimi mwenyewe pia nilikaa chini nikatafakari nitafikia. Bwana ni vitu ambavyo vinawatokea watu wengi sana. Okay. Ndio maana nikaweza kuandika nikafanya kitu kama hicho. Okay, labda turudi kwa upande wako. Labda ili kutokea vipi, in short tu wa Tanzania wapate kuelewa labda ile ya sikuwezi kwako wewe. Yeah, kama ilivyo tu nyimbo yenyewe najieleza kama ilivyo nilikuwa naye ila mwisho wa siku ndio hivyo yani. Okay. Kwa hiyo kwa kitu achane naye. Bora niachane naye tu yani. Sasa hivi unampenzi? Kwa sasa nimeamua nikae kabisa, nikae kimya nsina kabisa. Mara mwisho kusex ilikuwa lini mzee? Sasa na miezi kama 5 hivyo. Na unavumilia vipi mzee baba? Najikaza kisafuni tulivyo hivyo najikaza. Ngoma zako unazipata wapi? Pia tuzungumzie pia project yako ya sikuwezi unaipata vipi? Na ngoma yangu naza inapatikana katika mitandao yote ya kijamii ipo. Okay, wako wa kisechi tu SP Boy wanakupata? SP Boy sikuwezi inapatikana. Na kupitia mitandao ya kijamii pia naona kupata vipi kwa madeals, na pia umelalamika kwamba una management na pia unaweza kutafuta tutonye pia kama unaweza kutaja namba pia na sehemu ambazo pia unaweza kupatikana pia katika mitandao. Karibu sana. Ya, kwa naweza nikataja hapa namba yangu ya simu. 7 96 65 04 65 namba yangu ya simu. Na mitandao unapata vipi? Instagram napatikana official SP Boy TV, Facebook SP Boy TV. Okay. Bana, cha mwisho kwa watu ambao wanakusikiza this time mwanangu. Sawa, tunaweza nikasema kwamba waendelee kunisupport. Pia mimi ni kijana wao, nimekuja sina kamili na mwaka mmoja tu, wanipokee kama nilivyo. Waendelee kunisupport. Bana, asante sana kwa time yako bana SP Boy. Bana mwisho kusekti bana, ilikuwa baada ya miaka 5 vile SP Boy anapunguka bana.
Sachita FM. Mungu atanipatia, na tena hewala.